Mbili tatu, Timotheo wa pili tatu kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yanasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa kwenye nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda, kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukanana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasio wapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasiingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapenda anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Na maandiko yanasema, na hao ujiepushe nao. Maandiko yanatuambia nyakati za mwisho zitakuwa ni nyakati ambazo watu watajipenda sana, watu watapenda anasa sana, watu watapenda majivuno sana, watu watapenda kuongea vile wanataka, kupuuza mambo ya Mungu. Ukiangalia online siku hizi mambo imekuwa ni kila mtu na starehe yake. Amina. Wengi hawataki kuambiwa ukweli. Ukimwambia mtu ukweli anasema unamuonea. Lakini Yesu alituambia nyakati za mwisho zitakuwa hivi. Watu watakuwa hawapendi hata wakwao. Yaani ushoga na usagaji zimejaa. Watu wanapenda mambo ambayo hata hayaeleweki, ndugu yangu. Vitu ambavyo haukuwahi fikiria zaweza kuwa kwa hiyo ulimwengu, lakini leo hii zimepitishwa hadi kwa bunge. Kwa kweli tuko siku za mwisho. Wengine tumeambiwa wasiotaka kufanya suluhu. Wangapi siku hizi hawataki suluhu, hawataki chochote? Watu ni kukosana, hawawezi kusameheana. Hizi kwa kweli ni nyakati za mwisho. Wasingiziaji. Wasingiziaji ni wale tunaita false accusers. Wangapi wanasingizia wengine bure? Hizi ni dalili za nyakati za mwisho. Tushaambiwa zitakuwa watu wasiokuwa na shukrani. Unatendea mtu mazuri lakini anakutendea mabaya. Hizo ni dalili za siku za mwisho. Watu ambao wako na nini ingine, wasiojizuia, you know, people who are wasiojizuia, incontinent. Yani mtu hawezi jizuia hata pombe, mlevi kupindukia, hawezi kujizuia kufanya usherati. Kwa kweli hizo ni dalili za siku za mwisho. Mtu ambaye hawezi kujizuia chochote, akiambiwa twende hivi tukavute mabomu, kwa kweli twende, kwa sababu hawezi kujizuia. Na hizo ni dalili za siku za mwisho. Maandiko yanatuambia watakuwa na mfano wa utauwa. They will have a form of godliness. Hawa watu watakuwa na kani kana kwamba wanapenda Mungu lakini hawampendi. Wangapi tunaona makanisani siku hizi wanakaa ni kana kwamba wanapenda Mungu, lakini je, ukiwauliza wanapenda Mungu? Hawampendi, wanapenda miujiza. Maandiko anasema hizi ni dalili za siku za mwisho. Watu wengi ukiwauliza, ndugu yangu, wewe unaenda kanisani kufanya nini? Wengine wanakuambia wanaenda kutafuta miujiza, wanaenda kutafuta so and so aniuzie mafuta ili haya mafuta yaongeze biashara yangu. Wewe hauna tofauti na mchawi, kuendea vitambaa, kuendea maji ili upanue biashara yako. Mungu hayuko ili kusumbuana na wewe ili uende atakupanua biashara yako. Yesu alileta uzima wa milele, alileta ufalme wa Mungu, hakuleta kupanua biashara. Na ndivyo unaona watu wamepotea, kwa sababu hawataki kuambiwa ukweli, wamekataa ukweli, kwa sababu maandiko yanatuambia kitabu cha Wakorintho wa kwanza 4:4, shetani ndio mungu wa ulimwengu huu, na ameziba macho ya watu wasiwahi jua ukweli ili waweze kukombolewa.
Shetani ameyafunga macho. Watu wamepagawa na vitu tofauti. Wamepagawa na miadarati, wamepagawa na majivuno, wamepagawa na zile vitu ambazo wanaona fedha zao ambazo wataziacha hapa. Ndugu yangu, hizi vitu zote unatafuta utaziacha hapa. Hautaenda na chochote. Na maandiko yanatuambia Yesu Kristo jina neno lake litasimama. Kila kitu ambacho tunaona kitapita. Hizi magari unaona zote, miaka ni 10 tu zitakuwa mikebe. Kwa kweli kila kitu kinapita, lakini neno la Mungu litasimama. Na ndivyo hii leo nawaletea habari njema, muweze kujua ni nini inaweza kukomboa nafsi zenu. Kwa sababu bila kukomboa nafsi zako, nafsi yako utaangamia, ndugu yangu. Hii leo kama unasikia sauti ya Mungu, uzikaze moyo wako. Maandiko yanasema leo hii ndio siku ya kukombolewa. Usitake kukaa chini na useme nitakombolewa. Watu wengine wanasema nitakombolewa mwisho wa mwezi nikilipwa, kwa sababu lazima niende kanisani na kakitu, niende nikapatie pasta. Nani alikuambia Mungu anatafuta pesa zako? Wale wanakuitisha pesa ili ukombolewe ni matapeli, na wewe mwenyewe unaasikiza, kwa sababu haujui, akili yako imezibwa, usijue ukweli uweze kukombolewa. Ndugu yangu, dada yangu, ukombozi wa Yesu Kristo ni wa bure. Tulipatiwa bure na tupeane bure, ili yeyote atakayeamini atapata uzima wa milele. Yeyote atakayeamini hata kufa, bali atakuwa na uzima wa milele. Hii leo, ndugu yangu, nimewaletea hii habari njema, ili yeyote atakayesikia, siku moja akisimama mbele ya Mungu ana kwa ana, akuulize kwa nini hujawahi kombolewa. Je, unafikiria utaanza kuambia Mungu sijawahi sikia habari njema? Atakuambia ipo siku niliwatuma vijana fulani wakaenda wakaongea na wewe wakakupa habari njema, lakini ukapuuza. Kwa sababu hii leo Mungu ametutuma kwa sababu yako, ili uweze kujua huu kweli, uweze kukombolewa. Na hakuna mtu ambaye Mungu hawezi akakomboa. Najua watu wanasema dhambi zangu ni nyingi sana, sidhani Mungu anaweza kunikomboa. Kuna watu wanasema mimi nitakombolewa vipi na dhambi zangu? Mimi nimekuwa mdanganyifu sana wa kimataifa, nitaokolewa vipi? Kila siku kazi yangu ni ya uongo, nitaokoka vipi? Mungu anasema hakuna dhambi, hakuna kitu ambacho damu yake haiwezi kaosha, hakuna jambo ambayo hawezi akageuza. Haidhuru umefanya nini, ndugu yangu, haidhuru umeua watu wangapi, haidhuru wewe ni kahaba mkubwa sana Mombasa, Mungu anaweza kukugeuza akakufanya kiumbe kipya. Na hii leo utaweza kusimama na kusema kwa kweli Mungu yupo. Ndugu yangu, dada yangu, usiogope kumfikia Mungu. Anasema yoyote atakayekuja kwangu kamwe sitamtupa nje. Yoyote atakayekuja kwangu kamwe sitamkataa. Na anasema njooni mlivyo, njooni na fitina zenu, njooni na mabaya yenu, njooni na uongo wenu, njooni na vyote ambavyo mmefanya, na nitawapumzisha. Yesu anasema ni yeye peke yake ataweza kutupumzisha, na atatupumzisha kweli, kwa sababu amezungumza, na yeye si mwanadamu aweze kudanganya. Sisi tutasema hili na kesho tumaanishe lile, lakini Mungu anasema mimi si mwanadamu niseme nitakupumzisha na nisikupumzishe. Ndugu yangu, dada yangu, hakuna dhambi kubwa ambayo umetenda ambayo Mungu aweze akakukomboa. Bora uko na uhai unapumua, wewe unaweza ukageuzwa, unaweza ukafanywa mtu tofauti, na unaweza kusamehewa dhambi zako. Wengine wanatuona hapa tunahubiri, hatukuwa watu wazuri, tulikuwa tunaiba kawaida kama kila mtu, tunadanganya kila siku, tulikuwa walevi kila siku, tulikuwa tunakata marungi, mabomu, kuvuta unga. Ndugu yangu, hatukuwa wazuri, lakini Mungu alipotuonekania akatugeuza, akatufanya viumbe vipya. Hii leo tunaweza tukasimama tukasema kwa kweli kama alitugeuza,
pia wewe anaweza akakugeuza, anaweza akakufanya mtu tofauti. Na kuambia ndugu yangu, Mungu anageuza. Tulikuwa walevi kila siku, kuna kabaka moja pale tulikuwa natoka saa 7 mchana, lakini Mungu alipotukomboa. Ndugu yangu, dada yangu, saa hii tuweza tukasema Mungu yupo na anaweza kukomboa. Haidhuru umefanya nini ndugu yangu, maandiko anasema Mungu ndiye jana, leo na hata milele, habadiliki. Anasema atakuwa na sisi kama utaamini, utapata uzima wa milele. Na lazima ujue naamini nini. Lazima kwanza usikie, ujue situation yako. Hata mtu ambaye anazama kwa maji lazima ajue kweli ninazama, ndivyo aweze kuitisha usaidizi. Lazima ujue wewe ni mwenye dhambi, ndivyo aweze kuitisha usaidizi. Watu wengi wanafikiria mimi si mwenye dhambi kwa sababu naenda kanisani. Wengine wanafikiria mimi si mwenye dhambi kwa sababu natoa sadaka na saka kanisani. Mimi si mwenye dhambi kwa sababu nasaidia maskini. Mimi si mwenye dhambi kwa sababu sijaua mtu, sijapiga mtu. Sasa utaniambia mimi ni mwenye dhambi vipi? Nilibatizwa, mimi sidhani ni mwenye dhambi. Ndugu yangu, hatujaokolewa kwa matendo yetu. Hatujaokolewa kwa sababu tumetenda mazuri. Maandiko yanasema kwamba Waefeso 2:8-9, tumekombolewa kwa neema, kwa njia ya imani, wala sio kwa sababu ya matendo yetu. Mtu awaye yote asije akajigamba. Wangapi wanajigamba na mambo mazuri? Wangapi wanajigamba vile wanatoa pesa?